lianzisha huko Pokot wakati wasi walikuwa na weka asali nini msinga yao ya asali huko. Hawa wa Pokot walipaepa. Wa chini kiongozi wa kutanisha hawa kidogo kidogo wakaanza tena kuipa mpaka mbuzi mpaka hata ng'ombe. Asema si kama wao akisema ndio huyu msichana unapeleka ng'ombe 10 safari moja hivyo. Hapo hakuna bargain. Kama una 10 mwingine mwenyako na 10 ananyakua. Wa vichana walikuwa naambiwa na wazee mtaweka nini kama mali mapipi yenu mnaoa. Kwenda leta mali yenu. Wakati walipata ya kwanza wengine wakwenda sarauliwa. Mko nini na wazee wao? Mlitoa nini angalia yangu? Walikuwa nakuja kuchukua ng'ombe. Na mbuzi. Kwenda tani hiyo mbuzi naenda kupokelea hapa. Na tulikuja ka amani ilipo rachea tukanua mbuzi kidogo kidogo. Tukapoka kupika kiasi kama ya wakati ule ilikuwa wakaanza tena kuja kuchukua na kuua watu. Wale wafibu wanapenda kutabuta vitu ya haraka. Wezi kutoa chasho, ni kama hao sasa. Hidi tuende tujifija huko. Lakini hata hiyo wakati ilifika an extent to vijana wali drop out of school na kujoin kukaunta hawa nini. Watu wengi sana waliwaja shule kwenda kupigania nje yao. So nyewe tulipigana. Lakini kwa bahati mbaya hawa wavamizi wa Pokot wakakuta watoto wako wanatembea barabara, wengine wakiwa na wasatu, wengine walikuja peke yao, lakini wakaua watoto ovyo ovyo. Hata kuna mama aliwawa na watoto wake twins. Mpaka saa hizi hatuwezi sahau watu wengi walipoteza maisha yao.